Clatous Chota Chama azidi kuwa gumzo Msimbazi na unaambiwa mara hii Chama ataka mshahara milioni 50 kwa mwezi. Na ni kweli bado hakijeleweka kiungo mshambuliaji Mzambia Clatous Chama bado hajamwaga saini ya kuendelea kusalia Simba baada ya mabosi Msimbazi kushindwa kumtekelezea baadhi ya mahitaji ambayo aliwasilisha mezani ili asalie kikosini hapo katika msimu ujao. Na ishi kubwa ipo kama hivi. Utata waibuka ni mara baada ya mabosi wa Simba kugomea kumuongeza ada ya usajili sign off fee ambayo kiungo huyo alikuwa akitaka ili asaini mkataba na kuendelea kusalia katika timu hiyo. Na Simba ni kama imeingia nyongo na Chama ambapo baadhi ya mabosi ndani ya klabu hiyo wakiona Mzambia huyo bado anahitajika. Na huku kundi lingine lenye nguvu likiona ni bora watangaze ama watengeneze timu mpya ambayo itakaoweza kuwa bila mchezaji huyo. Na hatua pili ambayo Chama na Simba inabishana ni juu ya mshahara ambao anautaka ambao ni sawa na zaidi na ule alolipwa sasa winga Lux Mixon. Habari kutoka sandani ya Simba zinasema kuwa mabosi wa Simba wameshindwana na Chama na kufikiana kwenye dau hilo la mshahara. Kwani Mzambia huyo ametaka kulipwa zaidi ya dola 200,000 ni sawa na shilingi milioni 52 kwa mwezi tu. Na kwa sasa inadaiwa Lux Mixon ambaye hana namba katika kikosi cha kwanza au kupata nafasi ya kutumikia mara kwa mara kikosini analipwa na Simba zaidi ya dola 170,000 sawa na shilingi milioni 44 hivi kwa mwezi. Na mshahara ambao Chama anautaka ni zaidi ya kiwango hicho ili asaini mkataba mpya na mabosi wa Simba wanaona ni vigumu kumkubalia. Na hatua ya mwisho ya Simba ni kama kuna kundi ambalo linataka Chama achwe lilionekana kushinda kwa vile wao ndio wanaotoa uamuzi mkubwa ya bajeti wa klabu hiyo. Pia nayo unaona fursa kutandikia maoni kupitia kwa ukurasa wetu YouTube Bajeti Swahili kwa kile ambacho umekisikia. See you next time, bye bye.